Mbona itumbo inataka kuniaibisha sasa? Oi, sasa hizi ni gani haki? Najua sasa wanasema nilikula mbosho. Na sasa mtu sasa akishuta watadhani tu ni mimi kila saa Mungu wangu. I'm sure kwa roho wanasema nilikunywa supu ya mguu nikachanganisha na mayai boilo ya kimungu. Acha niulize swali nijaribu kuwa distract. Ati ulikuwa unasema aje? Hadi ukunywe tu maji. Oi, sasa mbona wananiambia nisha hivi niende nikunywe maji? Ile ya dispenser. Na sikupenda kwangu. Sasa hizi ni gani?